NGCDF ni amana ya pesa zilizotengwa na serikali kuu ya kitaifa kupunguza umaskini kupitia miradi inayoinua jamii kimaisha na kiuchumi kwenye maeneo bunge. Elimu ni mojawapo ya vitengo muhimu vya NGCDF. Inajumuisha ujenzi na utunzi wa shule ili shule ziwe safi na salama kwa wanafunzi na walimu. Shule za Kenya ni miundo msingi muhimu kwa nchi. Zinafaa zijengwe na kutunzwa kwa umakini. Ujenzi mbaya husababisha maafa ya nyumba kutokana na misukosuko ya hali ya dunia. Hivi karibuni shule nyingi zimesitisha masomo baada ya paa za madarasa kuharibiwa na upepo. Hili ni jambo la dharura, maana linasitisha shughuli za masomo. Wanafunzi hawawezi wakasoma na walimu hawawezi wakafunza bila paa. Kwenye video hii, tutaangazia jinsi ujenzi mbaya unaweza sababisha uharibifu na jinsi tunaweza tukazuia matukio haya. Hatua ya kwanza ya kuzuia uharibifu kutokana na upepo huwa pale katika shughuli za ujenzi wenyewe. Wanakandarasi waliohitimu wanafaa watazamie na kutabiri nguvu na mwelekeo wa upepo wakifanya vifuatavyo. Moja, kuchagua patakapojengwa. Ikiwa upepo ni mwingi na una nguvu zaidi ya kadri, panafaa pawe na pahala pengine pa kufanya ujenzi. Na ikiwa hakuna pahali pengine pa kufanya ujenzi, basi vizuizi vya upepo, yani natural wind blockers, vinafaa kutiliwa maanani. Tunamaanisha nini tunaposema natural wind blockers? Natural wind blockers inamaanisha vitu kama miti ambayo imemea pale au inaweza ikapandwa upande wa mwelekeo wa upepo ili kulinda jengo kutokana na upepo. Jambo lingine ni aina ya vifaa vinavyotumika. Mabati yanayotumika kuunda paa lazima yawe na uzito unaofaa na yawe ya kudumu. Kuna mabati tofauti yanayolingana na nguvu, wastani na uzito. Ikiwa kama kwenye mfano huu, jengo lipo pahali penye upepo mzito, basi inafaa mabati mazito yatumike. Mwisho, unapoweka mabati kwenye paa, hakikisha unatumia misumari yenye gauge mwafaka na yenye kifuniko au cap. Inaonekana kuna jambo lilokwenda segemnege. Tunatumai shule imejitayarisha kukumbana na shida hii. Wasimamizi wa shule wanafaa wapigie ambulensi simu mara moja iwapo kuna yeyote aliyejeruhiwa. Kisha wampigie chifu wa pale na afisa wa elimu wa kaunti wamjulishe kiasi cha uharibifu. Je, tumeweza kujifunza nini? Ni njia zipi sawa na mwafaka za kuzuia uharibifu wa paa na upepo? Shule hazifai kujengwa maeneo yenye upepo mkali. Je, shule hii ilifaa kujengwa pahali hapa? Upepo ukipuliza kwa fujo kiasi hiki, sidhani ilifaa kujengwa hapa. Ikiwezekana, chagua eneo karibu na msitu au eneo lenye natural wind blockers. Ama miti ipandwe ili ipunguze kasi ya upepo. Tumia mabati yanayofaa kufanya ujenzi,
yenye uzito wa kutosha kustahimili upepo. Tumia misumari mwafaka yenye kifuniko au cap kwenye paa. National Government Constituencies Development Fund inasaidia jamii kuzuia maafa na kujijenga vyema zaidi.